Mtu mmoja ameweza kuthibitishwa kuweza kuaga dunia baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi, huku wawili pamoja na wengine wakiachwa na majeraha makali baada ya kizaazaa kushuhudiwa kati ya waandamanaji pamoja na maafisa wa polisi upande wa Nambale, Busia County. Kisa hichi kinatokea baada ya umati uliokuwa na hamaki kuvamia kituo cha polisi cha Nambale Police Station kuhusiana na madai kwamba kuna alo gari ambalo lilikuwa linavutwa na gari la polisi, kwa bahati mbaya likaweza kuteleza na kuweza kuangukia mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa ametumwa karo na kuweza kumuua papo hapo. Mwendesha bodaboda mwenye umri wa miaka 35 aliweza kuaga dunia kipindi ambapo alikuwa anaendelea kupata matibabu upande wa Nambale Hospital, baada ya maafisa wa polisi kumfyatulia risasi baada ya vurugu kuweza kushuhudiwa kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji. Mwanafunzi huyo wa kidato cha kwanza aligongwa na gari na kuweza kuaga dunia papo hapo kutokana na gari la polisi ambalo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi mno na kuweza kusababisha maandamano hayo kuweza kuzuka maeneo hayo ya Nambale. Waandamanaji waliweza kukimbizana kimbikimbi na maafisa wa polisi kwa kuweza kufunga barabara zote za Nambale na kuweza kutatiza usafiri kwa masaa 5 mtawalia, kilichoweza kupelekea maafisa wa polisi kuweza kuchukua amri mikononi mwao na kuweza kumuua mwanabodaboda aliyekuwa anaongoza kundi la waandamanaji ambao walikuwa wamefunga barabara kwa maandamano makali upande huo wa Nambale, wakiwa wanalalamikia, wakiwa wanataka kwamba haki iweze kupatikana kwa mwanafunzi ambaye aliweza kugongwa na gari la polisi kipindi ambapo alikuwa ametumwa karo.